Hapo zama za kale katika falme za wanyama kuliishi kobe aliitwa Babu. Babu alikuwa akijulikana sana kwa busara zake na werevu. Siku moja sungura mwenye kiburi aliyeitwa Jomba alifika katika falme hiyo. Alithubutu kutoa mwito wa mashindano na kujigamba kwamba hakuna ambaye angeweza kumshinda. Babu mnyenyekevu na mwenye busara alikubali mwito ule wa mashindano. Mashindano ikaanza. Jomba akapiga hatua za utangulizi kwa haraka sana na kumwacha babu katika hatua za nyuma mbali naye. Sasa jomba alikuwa na yakini kwamba shindano hili ataibuka mshindi, na akafanya bezo au dharau, akaamua kupiga lepe la usingizi chini ya mti. Pindi alipokuwa anapiga lepe la usingizi chini ya mti, babu akatumia busara zake katika hali kama hii. Akaenda akachora mstari wa utepe ama mstari wa kilele karibu na pale alipolala jomba. Endelea na hatua zake zile aste aste. Alipofika tu babu kwenye utepe, wanyama wakaanza kumshangilia kwa furaha. Akazinduka jomba, akagundua kwamba hapa katika mashindano haya nimefeli. Babu aliweza kutumia tu busara yake kuweza kushinda mashindano haya. Za nini wewe? Ite Muhammad Shakoma.